mzee. Ya, jambo. Ya, yeah, nori yako. Salama sana. Ko salama? Ya, yeah, niko salama. Karibu. Ah. Ya. Yeah. Karibu. Oh, fuck. Haiko kujaka sana? Ah, sijaka sana. Oh, kwa sana. Na, umechelewa? Ah, niko watu shudizano. Ah, okay. Kisa. Babe, meet my bro. Ah, bro. Ah, niyazi. Ah, kiki sana. Mamo na nini? Mpenzi wangu. Nini bwana wewe? Nini bwana huyu? Yeye karibu ni sema wewe ni mwizi. Eh?
mbaya. Wewe si ndugu yake. Mimi nilikuwa nani wewe? Mimi. What's going on? Nini mbaya? Ha? Nini mbaya nini? Wewe tulia. Eh? Kuja. Nini mbaya? Hebu njoo hapo kuja. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Kuja. Usi yako. Ni bro yangu si ndo nakwambia. Sio wewe bro yake. Wewe usiniambie mimi ni bro yake mara nyingi ndio kwa sababu. Wewe usiniambie mambo kama hiyo. Ni bro yangu. Na usiniambie hivi. Wewe sasa unasema ni bro yake. Eh, ni bro yangu. Ni bro yangu. Basi jema na kuchita na nani cheki. Hapana. Wewe fanya hivi. Toka hapa. Mbona tuchiti? Toka uende. Ah, mbona unanichiti? Nakwambia toka uende. Wewe ngoja. Usiniambie ni bro yangu. Wewe mzee kaa chini kwa wapo. Tulia. Siku wako by the way. Toka hapo uende. Hapana. Nakwambia out. Hapana. Out. Please. No, please out. Hapana. Hii mchezo. Hii nyumba mimi. Ni sawa na unanichiti. Mimi na ndo bro. Unanichezea. Unijui ni bro. So ni juu. Kwa sasa. Kwa sababu ni wewe. Namjua. So ni kwa wewe. Get out. Ufukuze. Fire. You are fire. Toka. Toka nje. Toka nje. Fire. Pumbafu wewe. Hii mjinga wanawake hii. Ah, tuko chini na. Eh, ndio msichana na msichana anatupima. Tulia hapo bwana. Mimi nashangaza sana na wanawake. Eh. Nimeshangaa sana. Eh, wanawake. Just please. Eh, wanawake. Kumbe hiyo ndo mambo yao. Hata niliingia hapo nikakora nikasema, "Eh, ajali kwa mimi niambia ndo brother yake leshi nini? Maju." Hapana. Nikasema, "Kwani brother yake leo amekuja kwa nyumba na anasema, "Huyu ni mpenzi wangu bwana." Eh. Hata anashangaa sana panje vile. Eh, wasichana. Hawa watu bwana wanachezea watu sana. Lakini mimi pesa kibao bwana, mimi ni tishi. Pesa uko nazo? Wacha aende. Mimi ni tishi. Pesa mimi kama kuna pesa mimi kuna wasichana. Wapo? Wasichana wamepiga line kwenye fanya hivi kwenye DMs. Ah, wewe binona tutaelewana bwana. Organize. Uko na pesa? Wewe walete waishi bwana, walete wao. Yako na yangu. Nyumba ma bedroom za lot here. Wewe leta. Sasa tishi kwanza tanzinga ndio. Mzinga mzinga acha sasa niite. Asiweke hata game, tuache hata game. Hiyo remote iko wapi? Tuonange game ni kitu wasichana. Hah? Wewe usijali kwanza na remote wewe. Wewe ita wasichana bwana. Ah. Acha kwanza nirudishe hii maji yake huko nikinini. Hata mimi acha nitange hiyo mzinga. Eh. Alafu tuonange ni aje. Eh, karo ni aje. Yes, hello? Ah, nitile mbogi yako. Ah, vipi? Ah, uko poa? Fanya hivi, leta mzinga tano. Leo tunataka kufanya sherehe hapa kibao.